Hello, Cheryl. Hello. Surely. Ebu jintroduce kama mtu amesoma. Hi, my name is Cheryl Gabriella. Unajua last time niliacha ukiwa na mtu. Mapenzi inakupeleka aje. Na huyo ni nani? Mapenzi tight, kakifuniko ya gas, my future bright, sina zaidi ya stars. Just come Lord, just come Jehovah, come Jehovah lipa. Yeah. Ni sawa, nimeachana na mambo ya mapenzi. Unajua watu wanasema eti hauna nyash. Guy, woy, acha kulia, ni sawa. Ebu prove them wrong. If you continue to give temporary solution to the poorest of the poor, to the poorest of the poor. Aki unajua venye tunapenda ukiimba. Guy, ebu tu entertain kidogo. Kanyaga bado inapumua. Kanyaga. Kanyaga bado inapumua. Kanyaga. Okay, alafu unataka utuambie ni kitu gani ushaisema ama ukafanya kwa sababu ya mapenzi yenye hautawahi taka kurudia tena. It was at this moment that he knew. He fucked up. He's dead to us, but alafu, what's your plan B in case TikTok ibaniwe Kenya sai? Boda boda yangu wawili wawili. Na wasichana wakikatiwa na watu hawana pesa, wanafaa wafanye nini? Ni sawa basi, kabla tumalizie, nataka utupee zile mastingo deadly.